Ama yote karibu sana kwenye kibati, tunakukaribisha upate kutambulisha kipaji chako, wa Tanzania wakuone. Unajua mwanzo mzuri ni kuonyesha kipaji chako kwenye jamii. Usikae ukaona andika mistari nyumbani ukasema mimi msanii naimba. Mzee unaimba vipi na daftari lako ndani wewe? Mtafute meneja Chacha hapa kupitia namba 0653 32 36 77. Meneja Chacha atakupa nafasi. Yeye yupo kwa ajili yetu, yupo kwa ajili yetu. Mimi mwenyewe ndo meneja wangu bwana. Side mtu hatari ndo meneja yake. Tunaishi. Kwa hiyo kama wewe msanii, changamka. Piga namba hiyo 0653 32 36 77 upate nafasi ya kutambulisha kipaji chako kwenye kibati. Na kama una birthday yako ama una jambo lako, kibati cha Uruguay tupo. Mpigie meneja Chacha, tunafika huko, tunashereka wote. Eh bwana, plan B. Wazee wa Morogoro, una bwana Morogoro, ukianza tu kuingia pale Morogoro, Msamvu, si ndio? Na Msamvu sasa unaingia hivi kama Ifakara, ufiki Ifakara, sasa kuna sehemu panaitwa Ruaha. Ruaha. Asalo wa Mbuyuni ya Ilinga. Ile ile nje Ifakara. Kwani kwa ngoje, si kwa Ruguru? Chacha kwani Mruguru? Chacha mimi naona kachangia. Bwana safi sana. Sio kwa sababu umetoka mbali na umekuja Dar es Salaam na umefika kwenye kibati cha Uruguay. Una malengo gani zaidi kufikisha mziki wako mbali? Yaani unataka mziki wako ufike mbali, si ndio? Yaani ukishafika mbali mziki wako, malengo yako ni nini? Kufanya vitu vingi ila siwezi kuvizungumzia. Ila manake lengo nifike mbali kupitia mziki, kwa sababu mziki ndo napenda maisha yangu, mziki tokea hapo. Kama mimi nilivyokuwa naingia kwenye sanaa, nilikuwa najua nina malengo yangu. Tajua nikaju malengo yangu, siku nimepata brand nitakuwa mtangazaji nini, si unajua? Nitakuwa producer, director nini, nitafungua studio yangu. So ni kitu kizuri, unatakiwa uwe na malengo mapema ya biashara yako. Hii ni biashara kama biashara zingine. So biashara za muziki ni hizo. Kwa hiyo si mbaya. Sasa karibu sana, sisi tunakukaribisha. Side mtu hatari anakukaribisha pale. Nashukuru sana. Kutoka Morogoro. Umeleta kopo jipya najua. Hapa nimeleta video moja na audio moja. Au sio? Yaani ni nyimbo moja ila na video. Ngoma mbili au video moja. So, Watanzania wanapenda burudani, waambie zinaitwaje, producer nani? Producer mmoja, producer anaitwa Dili, DJ Busto ndo ambaye yupo pembeni hapo. DJ Busto vipi mzee? Kama kawaida. Mnyama wao, mnyama mwenyewe. Morogoro na hiyo. Yes. Yeah. Au sio hiyo? Yeah. See the truth. Hili ni kopo jipya. Ai timu yeye. Ana kiwa plan hapa, ni kiwa na Busto kwa mtambo. Simba mdogo wangu madada wa mjini squeeze wanapenda dora, kama una mwanangu tarara doro. Madada wa mjini squeeze wanapenda dora, kama una mwanangu tarara doro. Kichula tarara doro mwanangu tarara doro kinyerembo tarara doro sikufichi utarara doro hivi unazani bala. Nazingatia zire na kuja we nani kwa mchumba sike sikia. Ila yote kuvimba na kujio na msani. Kutaka vya bure bure na mwana ndani anunui. Mwenenia merara doro kwa mchumba merara doro. Mwanetua merara doro. Mwenenia merara doro. Yani nasema ukweli nyewe na mkusongopei. Madado wa mjini ukwa na pesa mchongo. Tuache usera tupunguse ugeigei. Mana wacherewi kutuweka kando. Alafu kuna vidume vinajifanya maplayboy. Wanapenda kulelewa wao kutafuta wajui. Tufosi kutafuta wanangu bila kuchoka. Mana kija kukuwacha mwanangu taumbuka. Morogoro mtararadoro. Wanangu mtararadoro nye. Yahe wanjua DJ Side weye. Wanjua DJ Side weye. Mada Music. Yinga eti nyuze nyumba nikawe keshi mama. Nimuache mke wangu ni mludi eksi wangu. Niwonge mchepuko nyumba na kararinja. Nikuonge smart.
Shona patata butu Acha ujinga wo weji ongeze tu Ujinga wo Badada zetu anatoa mimba Awata kikuza Yani kudanga ndo anachoki wasa Na unatema bigiji kwa kalangasa kuonchesho Eti mpake nani ukashinda nalipotoka Sidante na inela kudangie kapuku Ya uwe la kodi niende kainyoe pombe ujinga Nilishawahi kumsikia mtu mzima Msagasumu wakati tuko kwenye safari zetu anasema tumepita Morogoro akasema kwa huko ndo kwenye chimbuko watu wanaimba sana huko eh yeah. Ni ukweli ya yeah, sio siri wote ukweli au sio yeah. Na nimekubali sio mchezo umetoka mbali Mnyamwezi lakini unaimba kama eh tamimu fulani yeah. Safi sana so Watanzania sasa wanataka kufahamu maokoto yako wanakupatia vipi e bwana YouTube unatumia timu ile ile ukiandika timu ile ile ngoma zote unazipata yeah YouTube unatumia timu ile ile Facebook ukiandika tu plani yeah yeah unakuta Instagram plani hivyo hivyo yeah plani pekee yake ama plan B yeah kwa hiyo ukiingia kwenye mitandao ya kijamii unaandika plan B makuto yako watu wanapata vipi Matajiri namba bwana namba 06 12 53 14 20. Bwana safi sana namba yake plan B ni 06 12 53 14 20. Au sio? Bwana safi sana umetoka mbali Mnyamwezi Mungu atakusaidia usiwasi. Wadau wanakusikia na muziki mzuri wameupata. Nyama mwingi sana. DJ wetu wanakupata vipi kwenye mitandao yako? Mitandao ya jamii. Busto. Ya busto. Wanapataje biti zako? Biti zangu. Eh mtu anaweza kataka biti namba 0710. Eh ukamtumia WhatsApp ama nini? 41 79 88 mwisho. Bwana safi sana namba zake ndio hizo. Kama unahitaji midundo mikali unampigia DJ Busto. Anakutumia WhatsApp unamtumia maokoto yake ama nini? Yes. Basi safi sana. Side mtu hatari tuondoshe. Chizi, ukinizingua na kuzingua ukinichiti na kudili na mwana kutafika mazese pale wanja wafisi kuna watu wanafanya ujinga mixa kuza mungu e mwana safi sana unyama ni mwingi unyama ni shazi kibati cha Uruguay ndo kinanguruma muda huu.